Enyewe nyinyi wanawake, Mungu hatawahi wasamehea. Mungu hatawahi wasamehea hakika kwa mambo ambayo mnatufanyaga. Naona? Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla! Elle est mon parent, oui! Non! Ushaipata mtu mzee ameishi kuvuta bangi ya kwa uhai? Hakuna, wote walikufa. Kwa hivyo mtu yoyote mwenye anataka kuishi maisha marefu, wachana na bangi. Mimi siwaambi msivute, lakini na No. My sister, continue. If you find a man who doesn't cheat, please keep him.
We are only 8 in Africa. This man, how many times will they tell you before you know that Nigeria is not for you?